mimi kati ya wetangula natembea ati kwa nakimbia. Mimi najua Kingpin ni Raila Odinga. Mimi kama mwana original. Mimi kama mwana original. Kingpin yetu ni Raila Odinga. Watangula napigwa na bibi. Upita kwa sababu ya mambo ya watangula. Oya nani natembea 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 sio amekuja juu. Na nyinyi wale bado wacha nijitoe. Nyinyi wale. Wewe ni bwana wenye wanatumia akili. Natembea amekuja juzi. Sasa hivi mmewacha tuone. Ah si kitu walikuwa wanasema hao tuone. Wamewacha tuone. Sasa hivi amekuja kwa na kindi. Majama. Muone mbele. Mada nyingine. Ati honorable Raila Amolo Odinga akienda inafaa support nani azimio? Mimi kwa azimio sahihi unaona ni mwanaume kwa azimio. Mwanaume mwenye amebaki azimio ni babu wenu. Huyu ndiye mwanaume. Yule ni wanawake. Hiyo ni maoni yangu kama mmoja. Mwenye kisimama watu wanazisikia. Ni honorable babu Owino in short prolongili. Huyu ni mwanaume. Na hiyo mimi naambia leo mko hapo. Mpende msipende. Raila kama atakuwa kwa ballot 2027, upende usipende. William Sowuru ataenda miaka 10 zake na malize. Hakuna mtu atamtoa. Tuelewe tu kuni. Kama Ruto alibia Raila Odinga. Akiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Akiwa na Matiang'i. Akiwa na deep state na kila kitu. Ati wewe umepiga civil kanaweza kura, unarudi kwa nyumba yako, atatangazwe ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto, ukile hiyo ni ndoto. Na sasa hiyo ni Ruto ataiba tu dharani. Hiyo ataiba dharani. Na tena mtu anatoa mara nyingine hapa, ati Ruto simame na nani? Stephen Kalonzo amesema. Hata kama utumia kili. Ruto amesimama. President 27. Kalonzo amesimama. 27. Naambia free. Tumia kili yako. Hata kama utaki William Samoei Ruto, mpigie kura. Hata mpigie Stephen, hata mpigie Kalonzo, atamuibia. Atamuibia. Hata wewe mama, endu nyenyeshe mtoto. Wewe mama uko sawa? Nani mwenye nipa? Kitamu kama ulikuwa na 1000 unaweza kula siku mbili. Sasa ukua na 1000 ni one day. One hour. Sio mimi nimesema, ni wao wamesema. Sasa mama, mimi usiniletee sira zako, pelekea Ruto. Na hii kuangalia tunaongea hapa, wewe zingine unataka kupiga mbogo. Sasa hiyo ni 110. Ungelikuwa 240. Tukapiga mdomo. Tukatuti ma kote rigadi gasangu. Tukaongea kila kitu. Wewe unga sirudi chini. Ukashika. Na bado tunaambia William Samoei Ruto leo. Punguza unga, ongeza bei ya mafuta. Sisi watu wa chini hatuna gari. Eh, mtu ana hata baskeli. Unaambia tu umeongeza bei ya mafuta. Ongeza. Bora tu unga ikuje baka shilingi 8. Unaweza kuwa babesa, unaweza sasa hata ukiangalia sura ya watu. Yaani ukiangalia sura ya mtu na miaka yenye ako nayo ni vitu mbili tofauti. Unapata mtu ni kijana, akuna teenagers. Ukiangalia sura yako akuna 30 years. Ni masida. Kitambo nilikuwa napaka sukari ya Pendo. Sasa hakuna.
kaimati kwa mandazi, kuna mandazi kwa baka silimi. Serikali ya William Samoei Ruto, baka chumvi, imepanda.